maji, lakini nimshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuniweka hapa salama na kuweza kuchangia hotuba hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kumpongeza sana Waziri wa Maji kwa hotuba yake nzuri iliyosheheni mambo mengi sana, hasa kwenye mkoa wangu wa Tabora. Safari kwa kweli, kama yatatimia yote haya, watakuwa wametutendea haki sana. Wametutengea pesa za halmashauri karibia bilioni 5 na milioni 800 za maji. Lakini pia kuna miradi tofauti tofauti, skimu za umwagiliaji. Hekta nyingi sana zimechukuliwa Nzega, Igunga, Urambo. Ukiangalia ukurasa 134, ukurasa 65, 154, 166 na 167. Nimesoma sana na nimeona kwamba kwa kweli serikali imejitahidi sana. Tunaomba tu kwa Mwenyezi Mungu mambo haya yote yatekelezwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na mradi wa Ziwa Victoria. Niipongeza serikali kwa kutupa mradi mkubwa wa Ziwa Victoria. Mradi huu utaanzia Shinyanga Nzega, Nzega Tabora, Nzega Igunga, Tabora Sikonge, kwa baadaye utaenda Sikonge, lakini mradi huu utapita kwenye vijiji 100 ambavyo vitafaidika na maji ya Ziwa Victoria. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu tuliahidiwa toka 2008, lakini paka leo mradi huu haujatimia. Tumekuwa tukiambiwa upembuzi yakinifu, upembuzi wa kina, lakini mchakato wa kuwapata wakandarasi unaendelea. Tulikuja hapa bungeni 2011 tukaiomba sana serikali, wakatuahidi 2013 watakuwa mradi huu umekamilika wa maji wa Ziwa Victoria, lakini paka sasa mradi huu haujakamilika. Baadaye tukaja kuambiwa utakamilika mwaka wa fedha 14-15, haujakamilika. Tukaambiwa 15-16 Juni mradi huu utakamilika, haujakamilika. Wakati nachangia hotuba ya waziri mkuu, niliongelea swala hili, lakini waziri hakupata nafasi ya kunijibu. Nikakutana naye mwenyewe nikamuuliza, akaniambia muunde wakandarasi, mchakato wa kuwapata wakandarasi unaenda kumalizika na mradi huu utakuwepo. Mheshimiwa Waziri, ni kuombe sana, tumesubiri kwa muda mrefu kuhusu mradi wa Ziwa Victoria. Tunaiomba sasa serikali ya awamu ya tano, ambayo tunaiamini sana, ije na majibu. Mheshimiwa Waziri, ukisimama hapa leo hii uje na majibu ya maji ya Ziwa Victoria. Nimeona kwenye bajeti yako umeweka, lakini naomba unipe action plan, uniambie huo mchakato wa wakandarasi unaisha lini, wakandarasi wanaingia lini site na kazi inaanza lini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nahemewa sana kumwambia waziri kwamba tatoa shilingi, kwa sababu serikalini mpya imeanza kazi, ndio bajeti yao ya kwanza, na wameanza kazi kwa ari mpya, wamefanya kazi kwa nguvu sana, kwa kasi kubwa, na hii ndio bajeti yao ya kwanza. Mimi nasema nawapa muda, nawapa muda, nikiamini ahadi atakayotoa hapa waziri, action plan atakayotoa hapa waziri itakuwa ni ya ukweli kwa 100%. Tunaiamini sana serikali ya awamu ya tano, na tunaamini kwa sababu ni bajeti yao ya kwanza, tuwape muda watuambie hizo ahadi zao, na tunaamini watazitekeleza. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, niongee kuhusu bwawa la Igombe. Pale Tabora Manispaa tuna bwawa la Igombe. Tunaipongeza sana serikali. 2011 wakati nimeingia bungeni, tulikuwa tunapata maji lita milioni 15 na sisi tulikuwa tunahitaji maji lita milioni 25. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kazi na sasa hivi tunapata maji lita milioni 30. Napata tabu sana mtu anaposema serikali haifanyi kazi yoyote. Sasa tunapata maji lita milioni 30 pale Tabora Manispaa. Lakini changamoto tulio nayo, hatuna mtandao wa mabomba. Kwa kweli ni jambo la aibu, ule ni mkoa wa siku nyingi sana, ni mji wa zamani toka tunapata uhuru, kukosa mtandao wa mabomba pale katikati ya mji Manispaa, kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha. Niombe serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri, utupe sasa hivi pesa za mtandao wa mabomba. Tuliomba mkatuahidi 2013 mtatupa pesa za mtandao wa mabomba, tupate mabomba pale mjini. Pale mjini kuna kata hazina mabomba, kata ya Mtendeni, kata ya Kidutu, kata ya Simbachawene, Uledi, Mawiti. Kata hizi hazina mtandao wa mabomba, tunakuomba sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, mliwaahidi TUWASA 2013 mtawapa hizi pesa kwenye mradi wa pili wa WSDP, lakini mpaka sasa pesa hizo TUWASA hawajazipata. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sasa serikali yangu ijue kwamba TUWASA inajitegemea, inalipa mishahara, inalipa posho, lakini kubwa zaidi inanunua madawa kwa ajili ya kutibu maji wanayokunywa wananchi wa mkoa wa Tabora. Serikali tunaidai pesa nyingi sana, niombe kupitia bunge lako tukufu, tunadai bilioni 2.3 kwa ajili ya maji,
TUWASA wanadai ili kuhudumia maji ya wananchi wa Tabora, hasa kuyatreat ili tuweze kunywa maji safi. Sasa watu hawa wanapokopwa hawapewi hizi pesa, haya maji watatreat kwa vipi? Ndio maana siku nyingine ukiamka asubuhi ukifungua maji kwenye bomba, maji ni meusi, hayakuwekwa dawa. Serikali inadaiwa pesa nyingi sana. Tunadai jeshi la wananchi bilioni 1.9. Naomba jeshi la wananchi wahusika mwamu, waziri mkuu upo unasikia, watu ulipe kama ni kupitia hazina, kama ni kupitia kwao, bilioni 1.9 ili TUWASA iweze kujiendesha yenyewe. Tusifanye watu wakashindwa kujiendesha, watu watakufa. Milipuko ya magonjwa yanapotokea, kipindupindu, serikali inagharamia pesa nyingi sana. Sasa wapeni pesa zao ili waweze kufanya kazi. Polisi tunawadai 230 na hospitali ya mkoa 136, magereza 76. Mheshimiwa mwenyekiti, niombe tu uongozi wa TUWASA ujaribu kuongea na wafanyakazi wake wa chini. Wafanyakazi hao wamekuwa kibugudhi sana wapiga kura wetu wa Chama cha Mapinduzi. Wamekuwa kenda kudai pesa kwa kutaka rushwa. Wamekuwa kenda kudai pesa kwa manyanyaso makubwa. Niombe sana, baadhi ya wafanyakazi wachache wanaichafua TUWASA Tabora. Wanakwenda kumwambia mtu unadaiwa maji ya shilingi ngapi, 18,000, na kukatia unipe shilingi 10,000. Sasa jamani, hii shilingi 10,000 unayochukua wewe bibi kizee ambaye angeongeza 8,000 akalipa maji, unataka rushwa wewe? Nikuombe sana mkurugenzi wa TUWASA, naamini umo ndani unanisikia, tunaomba sana ulifanyie kazi ili swala. Mheshimiwa mwenyekiti, kuna mradi wa Inala. Inala tuna bwawa kubwa la bilioni 1.9, tumepata msaada wa JECA, lakini bwawa lile limepasuka mbele, linamwaga maji. Serikali imetoa pesa nyingi sana, zaidi ya bilioni 1. Niombe sana waziri, ujitahidi ukupeleka wataalamu wakalizibe lile bwawa. Mheshimiwa mwenyekiti, tuna mambo mengi ya kuongea, lakini taandika mengine kwa maandishi. Naomba nipate muda wa kumjibu naibu waziri wa kivuli wa upinzani. Amesema serikali ya Chama cha Mapinduzi itaingia kwenye kitabu cha maajabu, na mimi nakubaliana na yeye. Tutaingia kwenye kitabu cha maajabu. Tumepata rais jembe, anasifika dunia nzima. Mheshimiwa mwenyekiti, leo ukifungua BBC utamsikia Magufuli. Tutaingia kwenye kitabu cha maajabu. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, tutaingia kwenye kitabu cha ajabu 2020 tutakapofuta upinzani wote. Kwa sababu serikali inafanya kazi, serikali imedhibiti rushwa, serikali inasimamia wafanyakazi wake na miradi hii itaendelea kwa sababu imedhibiti wizi. Mwenyekiti, tutaingia kwenye kitabu cha maajabu. CCM sasa hivi haina makapi ya kupeleka wao wakapeleka wagombea urais. Kwa hiyo sasa hivi tumejipanga. Kwa hiyo tutaingia kwenye kitabu cha maajabu kwa sababu tunafanya kazi. Museveni ameomba kura Uganda kwa kutumia jina la Magufuli. Anasema nipeni kura ili nifanye kazi kama Magufuli. Kwa hiyo anavyosema, serikali hii itaingia kwenye kitabu cha maajabu bila muunga mkono. Tutaingia kwenye kitabu cha maajabu. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa sababu muda wangu unaendelea, naomba niendelee kuhusu nichangie bwawa la Manonga. Kule Manonga tuna bwawa kubwa. Mheshimiwa naibu waziri amekuja. Tunaomba sana serikali itupe pesa kwa ajili ya kujenga tuta. Bwawa hili litatusaidia kilimo cha mboga mboga, lakini itasaidia wakulima wetu kutokuhamahama kwa ajili ya kunywesha mifugo yao. Asante.